kama kawa wize. Wananijua, kama wanijua walizo, wananijua. Ras Comedy bingwa vipolo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wakuchili wakumimina. Tunachili alafu tunamimina. Bwana, hii hapa ni muendelezo wa kipindi chetu safi kabisa cha Milio episode namba 2. Tunaingia mtani kutafuta mlio wa kuku. Bila shaka kuku kishingo, jogoo, tetea, basi leo mlio wake utaupata hapa hapa ndani ya Rasco TV. Na kukumbusha usisahau kusubscribe Rasco TV. Gusa alama kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Unafurikiwa kupata video zetu bwana, taarifa unazipata. Hii hapa ni Tanga, wilaya Korogwe, nchi Tanzania. Hapa hapa mwanangu Manundu. Haina naomba baba tondoke. Habari yako dadangu? Salama. Mambo yanaendaje? Fresh. Bila shaka kuku umeshawahi kula. Nimeshawahi kula. Ah? Naomba mlio wa kuku. Eh. Dume jike. Yoyote. Eh. Kokoliko. Mama. Jike. Linalotaga. Linalotaga sasa. Tetea hilo linalotaga, sikia mlio. Eh. Kokokokoko. Njoo nipe kokokokoko. Wamenistukiza baby. Kokokokoko. Habari yako kama kuku? Ah, kama kawa. Mishe. Fresh. Harakati zinaendaje? Good kabisa baba. Bila shaka kuku unamjua. Ah, kuku najua wengi. Ah? Jogoo, tetea. Haleluya. Nipe mlio wa kuku sasa. Ah, mlio wa jogoo upo hapa. Ah, nipe mlio wa jogoo. Kokoko. Unajitaka ujitaki. Bwana kuku anamalizia. Bwana bila shaka kuku ushe kumdambua. Kabisa. Kuku analiaje? Kuku wadogo hawa au yote tu yule. Ah, tuseme kuku mdogo. Kuku mdogo analia. Kuya! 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 Huyo kakamatwa. Huyo kakamatwa. Kanaswa. Huyo kanaswa. Ah? Sikukui. Huyo sikukuu atakapigwa bisu. Ushaikula kuku? Ndio nimeshawa. Ah? Nipe mlio wa kuku yoyote ule unayemjua. Namjua mlio wa kifaranga. Ah, nipe mlio wa kifaranga. Sikiliza kimlio hicho. Kio, kio, kio. Unajitaka ujitaki. Kio, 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 kio. Mama. Sikia kifaranga hicho. Nipe tena. Kio, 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 kio. Ah. Ukifaranga huyo ana mashaka mashaka. Unasikia kio, kio. Huyu mkubwa mkubwa huyu bwana. Huwezi kupinga namna hiyo. Kio, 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 kio. Pumbavu sana wewe. Dogo kaamua bwana. Ah, bila shaka kuku umeshawahi kufuga. Ndio maana kishafuga. Naomba mlio wa kuku. Wewe unaweza kukuuliza? Mimi naweza mlio wote wa kuku. Ah, giza. Wa kuku gani unamtaka? Jogoo. Kokoliko. Wewe shetani kweli? Hapo ndo umepatia? Na wewe naomba tetea sasa. Watetea? Kwinyo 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 kwinyo. Kwinyo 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 kwinyo. Hilo tetea hilo. Tetea hilo. Nipe sasa wa kifaranga. Si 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 si. Mamae. Si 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 si. Yo si si kabano. Ndio mlio wake? Ah, ndio mlio wake. Si si kifaranga. Kama kuku wako hali hivyo, tupa ama ua. Au unaambia? Ndio maana yake. Unajitaka ujitaki. Huyo. Sio kuku huyo. Huyo ni kishingo. Kishingo pia ni kuku. Kishingo naye analia. Wewe sio kuku kabisa. Kishingo analia sauti ya kuku kabisa. Ah? Sikiliza sauti ya kishingo. Nipe mlio wa kishingo. Kwinyo. Mama. Kwinyo baba, asante. Asante sana studio. Walete kwinyo. Bwana tupo. Tupo live. Bwana kuku analiaje? Kwio kwio kwio. Huyo nitetea au jogoo? Huyo nitetea. Anabaki kuwa analiaje? Huyo. Kwio kwio.
Kwio. Eh, wewe ndo mpishi wa? Mimi mchipsi wa chips. Mchipsi wa chips. Wewe ni mpikipiki wa chips. Habari yako mamangu? Habari nzuri babangu. Uko poa kabisa? Niko poa kabisa. Umeshawahi kufuga kuku? Mimi nimeshawahi kufuga kuku sana. Na unafuga? Na ninafuga. Kuku analiaje? Kuku analia kuya kuya kuya. Mama! Huyu ndio umemnasa kwenye banda? Eh, huyu nimemnasa. Ah? Jogoo. Jogoo. Jogoo analia koko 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 koko. Koko koko hapa anataka jike huyo. Anataka jike huyo. Wewe shetani kweli? Tetea. Tetea analia. Kwio, kwio, kwio. Nakubali sana. Asante sana mamangu. Haya, asante. Kufuga makwio hayo. Ah, dogo, uko poa? Niko fresh kabisa. Kuku umeshai kumla? Shai kumla. Ah? Bila shaka mlio unaujua. Uhakika kabisa. Tupe mlio wa kuku. Dume jike? Yoyote yule, bora ni kuku. Tuanze na jike. Tuanze na jike. Unajitaka ujitaki? Jike kafanyaje mpaka analia hivyo? Hapa angu dapu katoka kutagia mayai. Wewe shetani kweli? Katoka kutaga. Dume sasa. Asubuhi au saa 7 hiyo? Ya asubuhi babu. Ah? Mlio wa saa 7 sasa huu. Mlio wa saa 7. Kama kawa wize, wananitaga waku chili waku mimi na Rasco Medi bingwa vipolo Tanzania nzima ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho katika kipindi safi cha Milio episode namba 2. Bila shaka umesikia milio ya kuku wewe. Kipindi kijacho ni milio ya simu zao. Simu yako inahitaji ni hapa hapa ndani ya Rasco TV. Usahau kusubscribe, gusa alama kengele ili uweze kupata taarifa endapo pale tunaachia ile video yetu kwenye ile account letu. Nyuma kamera mtu mzito mwanangu kidali wanamuitaga chidi umeme. Aina noma mwanangu.